Najua hamtaki niendelee kuzungumza hizo. Mkitaka orodha, nayo ninayo. Hii wameiba nini? Kwa kweli nimeiona. Unajua makoti haya wazee huwa yanatoboka mpaka huko chini. Nimeiona. Ngoja nitafute hiyo. Unajua mambo. Nene msijali, koti hata lichanike lakini. Imefanyaje? Hii kwa kweli lazima niitoe. Hebu itoe. Hebu ipandite huko. Hebu nishoe na hiyo. Lazima hii itoke tu. Hebu patane bana hapo. Haya, hii hapa. Kwa hiyo nina floppy mbili. Ile ni ya zile document na ile nyingine ni ya wale ambao wanaandika vitabu viwili viwili.